Kwa majina naitwa Humphrey Mrema, ni mwenyekiti wa shirika lisilo la serikali la vijana Youth Survival Organization. Nimefarijika kufika na kushiriki kongamano hili la wadau wa mazingira lililoandaliwa na ofisi ya makamu wa rais kwa kushirikiana na baraza la usimamizi na uhifadhi wa mazingira NEMC, ambalo kiukweli limebeba maoni mtambuka ya wadau juu ya masuala mbalimbali yanayohusu uhifadhi na utunzaji wa mazingira, lakini pia limegusia jinsi ambavyo tunaweza tukapambana na majanga makuu matatu yanayoikumba sayari yetu, ambayo tunasema ni uchafuzi wa mazingira, environmental pollution, tunaongelea mabadiliko ya tabia nchi, climate change, lakini pia na upotevu wa bioanuai, tunasema loss of biodiversity. Haya tunasema yanaingiliana, they are intrinsically linked, na yana kimoja kinaleta madhara kwenye kingine na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru kuja hapa na tumefurahi. Japo jambo ambalo tunatamani serikali ilichukue kwa uzito, lakini pia na wadau wengine, ni ushiriki wa vijana. Ushiriki wa vijana usiishie tu kwenye kuwaalika waje, lakini na wenyewe wapate nafasi ya kupaza sauti zao. Mfano, kwenye majadiliano yaliyo kwenye mfumo wa panel discussions, tunatamani kuona uwakilishi wa vijana wakiwemo pale kutoa mawazo. Tunatambua wengi walioalikwa wana uzoefu katika maeneo husika, lakini wadau wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo maana yake hata wa vijana ambao uzoefu wao bado ni wa chini, wana uwezo wa kupewa nafasi wakachangia hata kile kidogo, ili kuanza kuwajengea uwezo, lakini pia kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakazibeba sauti zao, sio tu kwa miaka hii, lakini pia na miaka ijayo. Niipongeze pia Mazingira TV kwa sababu imekuwa ni platform nzuri ambayo inashirikisha wadau kutoa elimu, kufanya uchechemuzi, lakini na kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna sera rafiki zinazosaidia dunia nzima kupambana na adui huyu anayepambana na sisi. Nikiwa kama mdau kutoka katika sekta ya bahari, ninapenda nitoe shukrani zangu kwa mkurugenzi wa baraza la mazingira NEMC, ambapo siku ya leo kulikuwa kuna uzinduzi wa chapisho rasmi katika kongamano la sita la mazingira na wadau wake. Chapisho hili ni la muhimu sana, hasa katika kuakisi umuhimu wa uchumi wa bluu katika ujenzi wa taifa letu. Kwa hili chapisho, kwa alivyoelezea kwa haraka haraka, linajenga zaidi kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unazingatia utunzaji wa mazingira, hasa hasa katika mwambao wa pwani, katika mikoa ambayo inazunguka Bahari ya Hindi kama Dar es Salaam, Mtwara na kwingineko. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa pamoja kama watu ambao tunatokea katika sekta mbalimbali, tukiwa katika wadau wa mazingira, tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukaikwamua hali yetu ya mazingira kama nchi. Katika kongamano ambalo limetukutanisha hapa leo, ni kwamba Taifa Gas sisi ni wadau wakubwa sana wa mazingira. Na kama mnakumbuka kwamba sasa hivi serikali inatembea na ajenda kubwa sana ya usafi ya nishati safi, au kumtua mama kuni na mkaa kichwani, kuachana na nishati chafu na kuingia kwenye nishati safi. Taifa Gas tumejiwekeza toka mwanzo. Nikirudi nyuma kidogo, mwaka 2022 tulizindua kampeni kubwa kwa ajili ya kumtua mama kuni kichwani, ambayo Mheshimiwa Rais aliizindua, ilifanyika na kampuni ya Taifa Gas, ilikuwa mojawapo katika yule zinduzi. Na hapa majuzi, wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaitangaza hii ajenda rasmi ianze kufanya kazi, Taifa Gas tulikuwa mojawapo ya wadau wakubwa katika uzinduzi huo. Kwa hiyo katika hii kongamano la mazingira, sisi ni wadau wakubwa sana. Ndio maana baada ya uandaaji wa hii kongamano, toka NEMC walivyokuja kwetu, sisi hatukusita kukufanya nao kazi, na muda wote tunafanya nao kazi, na tukawa miongoni mwa masponsa wa hii kongamano, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sisi ndo wadau wa kwanza katika utunzaji wa mazingira, na pia sisi ndo tunaouza nishati safi na salama, nishati ya gesi ya kupikia au LPG. Nikisema LPG,
labda kwa sababu ni lugha ya kitaalamu kidogo, ni kwamba LPG ni liquefied petroleum gas, ndio maana yake. Lakini mtangazaji, nafikiri kwa Kiswahili inaeleweka, inakuwa ni neno rahisi tu. Kwa hiyo tumeshirikiana na serikali kwa karibu sana. Mheshimiwa Jafu ambaye ndo mwenye mamlaka au mwenye dhamana na upande wa mazingira, yeye tumeshirikiana naye toka, nafikiri sasa hivi ni miaka kama miwili au mitatu. Kwanza tulifanya uzinduzi kwa ajili ya matumizi ya gesi katika shule ya wasichana iliyoko ile Ruvu Girls pale. Ilikuwa ni mwaka juzi tulikuwa na Mheshimiwa Jafu, tukafanya uzinduzi kwa ajili ya matumizi ya gesi. Na yote hii ilikuwa ni kwa ajili ya taasisi yoyote ambayo inatumia gesi au inahudumia au inalisha watu zaidi ya 100, ili wahame kwenye matumizi ya mkaa pamoja na kuni, waingie kwenye nishati ya gesi. Kwa hiyo uzinduzi wa kwanza ulifanyika pale shule ya wasichana ya Ruvu tukiwa na Mheshimiwa Jafu miaka miwili iliyopita. Baada ya hapo tumeendelea kushirikiana na serikali, na mpaka hapa tunapoongea, mpaka leo hapa, kampuni ya Taifa Gas imedonate mitungi 20,000 kwa serikali, ili serikali ipeleke hiyo mitungi katika maeneo mkakati ambayo hayo maeneo yamepangwa na serikali. Kwa mfano, juzi tumepeleka mitungi Andeni, sehemu za Msomera kule ambako kuna uhamaji wa Masai kutoka Ngorongoro wanahamia kule, tumepeleka mitungi 1,500. Na mbali ya hiyo, tumepeleka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia serikali ili hii ajenda ambayo ina trendi iweze kufanikiwa na iweze kufanya kazi kama inavyotakiwa.